Matamshi ya naibu wa rais William Ruto kumhusu Raila Odinga yamezua hisia kali, huku viongozi wanaomuunga mkono Raila wakimtaka Ruto kukoma kumsuta kiongozi huyo. Hii ni kufuatia maneno ya Ruto kwamba Raila anayumbisha chama cha Jubilee. Sasa wale nataka niwaambie, hamuwezi kunifukuza ODM ati mkanifuata ati mnanifukuza Jubilee. Haiwezekani. Ni matamshi ambayo yamewakera vigogo wa ODM ambao wanadai kuwa naibu rais William Ruto ameanzisha kampeni za mapema. Naibu kinara wa ODM Ali Hassan Joho, akiongoza kampeni za chama hicho huko kaunti ya Migori, amemsuta Ruto na kumtaka kukoma kumuingilia kinara wa ODM Raila Odinga, pamoja na kuhujumu maridhiano kati ya Raila na Rais Uhuru Kenyatta. It is very dangerous for that kind of anger to be associated with somebody of the caliber and standard of the deputy president of a country. Alafu tunaona mtu mmoja ambaye anaamua kutangatanga tu, and he has clear intentions. Nia yake tunajua, you know, he wants to destroy the goodwill amongst two great leaders of our country. What Raila Odinga is doing is within his purview, within his province, to give his views which are personal. Na katika kaunti ya Machakos, Raila aliongoza hafla akiandamana na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Wabunge walioandamana naye walitumia fursa hii kudai kuwa Ruto ameanza kuhujumu maendeleo serikalini. Raila kwa upande wake ameshikilia kuwa anaunga mkono kwa dhati maridhiano yake na Uhuru Kenyatta, na kuwataja wanaopinga maridhiano hayo wanaopotosha wa Kenya. Tulisema tulipofika mto Jordan tukakuta kama kuna mamba. Ni Jordan. Tukasema tujenge madaraja, tuvuka naye mto Jordan, tuingie wapi? Ingie wapi? Hiyo daraja tunajenga pamoja na Uhuru na Kalonzo. Naye William Ruto, ambaye amekamilisha ziara yake ya pwani huko Voi, ameshikilia kwamba Odinga na viongozi wanaomuunga mkono wanatumia maridhiano kuhujumu mamlaka yake kama naibu rais na uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta. Tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumeweka vifaa hospitalini, tumetengeneza mambo ya NHIF, na rekodi yetu ni wazi. Yao watueleze, wawache fitina. Na hawawezi kunitisha, hawawezi bana. Huku maridhiano kati ya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta ikionekana kuleta mchecheto katika ulingo wa kisiasa nchini, sasa Odinga amesema kuwa maridhiano hayo ni ya maendeleo na kuleta umoja nchini, wala si ya uchaguzi mkuu ujao. Stephen Letor, runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Machakos.